buy two with the same amount of money. Viongozi katika kaunti ya Kirinyaga wametoa wito wa kufidiwa kwa usawa familia za wanajeshi walioangamia kwenye ajali ya ndege kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wakiongozwa na Seneta Kamau Murango na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Jenjeri Maina, wamesisitiza kwamba hakuna familia ambayo inastahili kubaguliwa, zikiwamo familia mbili kutoka kaunti hiyo zilizopoteza wapendo wao kwenye ajali hiyo. Wamedai kwamba miaka ya nyuma kuna familia zilizopoteza wapendo wao ambao walikuwa wanajeshi au maafisa polisi na hawajawahi kufidiwa. Watu wa Kirinyaga tuko na huzuni mkubwa. Tuko na msiba kwa sababu ya kupoteza watoto wetu wawili katika mkasa wa ndege ambao ulifanyika kule Elgeyo Marakwet, ambapo mkubwa wa jeshi pia alifariki. Ningetaka kuomba serikali kwamba katika msakato mzima wa kupeana fidia kwa wale wafanyikazi sana sana wanajeshi ambao wamefariki katika ule mkasa wa ndege, uwe ni wawazi na uwe ni wa haraka, kwa sababu wale ni watoto ambao wengi walikuwa na familia zao ambazo wameachwa bila mtu ambaye anafaa kumwekea mkate mezani. Tuweze kufanyiwa upelelezi wa kutosha ili tukue na the right information, manake palipo na vacuum ya information kuna kuwa na misinformation. Naomba pia zile familia ambazo zimebaki, serikali isije ikawasahau hao watoto wetu hapa Kirinyaga County, manake wamejitoa mhanga for the service of this nation. Na mimi najua ya kwamba wale ni watu ambao walifanya kazi yao diligently, wale ni watu ambao waliserve na roho safi. Katika taarifa inayofungamana na hiyo, mtazamaji, ni kwamba askofu wa